Na mtazamaji wa Global TV, karibu sana kwa mara nyingine. Mimi Nitoshoka Joseph na nimetembelea mtaa mmoja wa Kijitonyama ambapo kuna duka kubwa sana la vifaa vya michezo linaitwa Sports Just Fit Sports Gear, ambalo limekuwa na utaratibu wa kutoa tuzo kwa wachezaji malegend au watu wanaofanya vizuri kwenye soka la bongo, na anaisimamia duka hili la vifaa vya michezo. Mheshimiwa, habari yako? Salama. Habari yako? Salama. Karibu. Jina yako? Mimi naitwa Lutfi Islam. Umekuwa na kawaida ya kutoa tuzo kwa wachezaji ambao wanafanya vizuri na kwenye mpira wetu wa bongo. Ili idea ilitoka wapi? Sisi tuna takriban mwaka mzima sasa hivi toka tumefungua kampuni yetu ya Just Fit. Tuna utaratibu, tumeanza kule Mlimani, sasa hivi tuna branch yetu mpya ya hapa Kijitonyama. Sasa utaratibu ulikuwepo huko nyuma, baadhi ya wachezaji tunawapa zawadi, tukiwaita tunawapa zawadi. Tulianza muda mrefu, yani toka tumefungua tumeanza hivyo, tukiwaita tunawapa zawadi. Okay. Kwa encourage ili wafanye vizuri zaidi yani. Awamu hii mmeamua kumuita nani? Awamu hii tumefikiria, tumeangalia mchezaji gani ambaye yuko muda mrefu katika ligi kuu ya Tanzania. Tukafanya uchunguzi na kuwauliza waandishi wa habari, tukapata jina la Shabani Nditi wa Mtibwa. Yeye ni captain nafikiri, na tukaulizia kama alichezea Taifa Stars, vile vile kachezea Taifa Stars muda mrefu, tukaulizia muda gani, tukaulizia na wenzake, tumepata kwamba yeye amecheza takriban sasa hivi ni miaka 20 na bado yuko kwenye viwanja anacheza. Kwa hiyo kura ikamwangukia yeye, tunampa hii trophy hapa. Tumeagizia kutoka nchi za nje. Sasa mnatoa trophy peke yake au kuna vitu vingine ambavyo mnatoa zaidi ya hiyo? Sisi tunatoa leo trophy peke yake. Hii ni, unajua, unapompa mchezaji kama hii zawadi ambaye hakutegemea mwenyewe kwamba atapewa zawadi ya kucheza muda mrefu, yeye mwenyewe nadhani anajisikia furaha. Umeona, hakutegemea. Hii tumebuni wenyewe tu. Hata hao wenzetu wanaotoa hizo zawadi sidhani kama ipo ya mchezaji alodumu muda mrefu. Tumebuni wenyewe. Okay, mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokujuza hapo awali, na tuko mitaa ya Kijitonyama ambapo kuna duka kubwa sana hapa la kuuza vifaa vya michezo linaitwa Just Fit Sports Gear, na unaweza ukasogea hapa kujipatia vitu vyako ambavyo unatamani kuwa navyo kwenye hususan kwenye mambo ya sport ya kucheza cheza mpira na nini, na jezi kama hivyo, viatu utavipata hapa, mipira na vile, kila kitu kipo hapa, lakini pia sehemu ya kufanya mazoezi inapatikana hapa. Niko na Shabani Nditi ambaye leo amekuja kama surprise kuja kuchukua tuzo yake. Nafikiri kama unavyoiona hapa, tuzo bonge moja la tuzo. Mambo vipi Shabani? Safi kabisa. Inakuaje? Nashukuru Mungu mzima. Hii ulikuwa umepewa taarifa au ni surprise kwako? Haijambo ku surprise kwa sababu sisi tuko Morogoro kwa muda mrefu, tuko na mechi hapa. Tunacheza na leo na Ruvu. Kwao nikaitwa mara moja kwamba kuna jambo tumeliandaa. Nimefika hapa nimekutana na kitu kama hichi. Kwa kweli nimefurahi. Mtazamaji angetamani labda kufahamu Nditi ni mtu wa aina gani na labda pengine umetokea wapi mpaka kuja kujulikana kwenye soka la bongo. Mimi ni kijana ambaye nimezaliwa Dar es Salaam hapa. Nimekulia Dar es Salaam. Mimi nimeishi sana maeneo hapo Mwananyamala, maeneo ya Makoma. Nilicheza mpira sana muda mrefu, timu moja inaitwa Buibui pale maeneo ya Mwananyamala. Baada hapo nashukuru kipindi kile mzee Abdalla alimtoka Arabuni hivyo kwa Yanga Afrika, akaniona kwamba naweza kucheza, akanichukua akanipeleka Singida. Kaenda kufanya majaribio pale Selemani Mesu uwanja Taifa B pale miaka hiyo. Mesu kweli akanichukua, akanisainisha, nilienda kusaini pale kwa Kasim Deji kwa sababu kipindi kile nazimilikiwa na Mohamed. Kwa hiyo usajili muda mrefu ulikuwa unafanyika Foodward wale. Nikasajili nikapelekwa kule. Kwa kweli nilifanya vizuri ngani kwa bado kijana mdogo. Watu wengi walinishauri mema. Nashukuru jambo hilo ndio uzuri wanifanya mpaka leo nidumu, kwa sababu siku zote Messi ananiambia kwamba ukiwa na nidhamu utafanikiwa. Nadhani ndio mpaka leo nipo kwenye mpira, naendelea bila wasiwasi wote. Umeshawahi kuwa kutamani kucheza nje ya nchi? Siku zote binadamu anakuwa na ndoto kwenye maisha yake ya kufika malengo ambayo anahitaji. Hakuna mchezaji ambaye anacheza kwamba nicheze mpira niishi hapa hapa. Siku zote mtu anafikiria kufika mbali. Kwa hiyo siku zote kwamba jitihada, bahati, vitu hivyo pia uviweke mbele na kumwomba Mwenyezi Mungu siku moja akufikishe. Sijafikia kucheza, sijaenda kucheza ng'ambo, lakini nimecheza hapa muda mrefu. Kwa sasa naona nafasi zipo kwa watu ambao wapo, ambao wanaweza kucheza kwa sababu vijana na sasa hivi mpira kidogo wa Tanzania kutoka kama Azam wanaonyesha mechi zao. Mechi zinaonyeshwa, inakuwa rahisi kuonekana nje hapo, na kwa sasa hivi kama Stars imepata nafasi ya kucheza mashindano ya Misri, nadhani hiki ni kitu sahihi kwa sisi wachezaji ambao wanaocheza ndani watapata nafasi kuwakilisha nchi, wakajitoa na wenzao. Ule ndio muda mwafaka wa kujitangaza kibiashara, kwenda kucheza mpira ng'ambo ya nchi. Hapo kwenye Taifa Stars, na fikiri ulishawahi kuitwa kwenye Taifa Stars? Mimi Stars nimecheza katika wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu. Stars mimi nimecheza kwa muda mrefu sana, kwa sababu nimeanza kucheza mara kwanza Taifa Stars ilikuwa 2003, alinita kocha Badru, tulikuwa na kwa Badru tulienda kucheza mechi na nani kule Benini. Ina maana nimeanza kucheza Stars muda mrefu toka 2003. Mimi mara kwanza nimeitwa timu ya taifa, tulienda Benini tukacheza kule. Kipindi hiko kina Maudi Kitenga alikuwa ndo kama watangazaji wa miaka ile wa michezo. Kwa hiyo niko kwenye mpira huu kwa muda mrefu. Timu ya taifa nimetumika kwa muda mrefu sana. Kitu gani ambacho unatamani timu ya taifa ifanye au ibadilishwe ili kufikia mafanikio ambayo unatamani kuyaona kwenye soka la Tanzania? Mafanikio sio timu ya taifa kubadilisha, mafanikio ni wachezaji wenyewe sisi tujitambue nini tunahitaji. Kwa sababu ukisema ubadilishe timu ya taifa, kwa hiyo sisi tutambue nini tunahitaji kama wachezaji. Pia kila mchezaji lazima ajitoe kwenye nafasi yake ili timu ifanikiwe. Kingine kwamba siku zote kwenye mpira kuna wachezaji, kama ligi kuu ya Tanzania na wachezaji zaidi ya 800,000 hivi. Wachezaji wote wa ligi kuu, kwa sababu unacheza kama 30 kwa kila timu. Kwa maana kwa hiyo sasa mwisho wa siku ujue machaguzi ya mwalimu yanakuwa kuchagua wachezaji ambao yeye anaona bora kwa kipindi hicho. Kwa hiyo inatakiwa kama sisi wa Tanzania tukubaliane na choice ya mwalimu anayochagua. Siku zote timu inapofanya vizuri ya nchi yako, tunapokuwa inakifanya vizuri, na maana nchi kama nchi inatangazwa, inapotangazwa nchi kama nchi, ina maana nafasi za watu kuja kuangalia mpira Tanzania itakuwa kubwa. Ina maana hata mawakala watakuwa tena wafuatilia, sema Simba anacheza hivyo, watafuatilia ligi. Kwa hiyo watafuatilia ligi, na maana wachezaji wengine ambao hawapo kwenye mashindano yale watapata nafasi ya kuonekana pia na mawakala wanaotoka ng'ambo, kwa sababu wanasema kama Simba imefika hapa, ina maana nchi ina ligi bora ambayo inafanya mpaka timu imefika hatua hii. Ina maana sasa Simba kwa upande wake itajitangaza yenyewe, pia mawakala watakuja kufuatilia ligi ya Tanzania kwa ajili tu kwa maana wamefika hapa, ina maana ligi yao ina ubora. Kwa hiyo watapokuja kuangalia ligi ya Tanzania, ina maana itatengeneza biashara kwa wachezaji wengine ambao hata wachezi klabu ya Simba tu, kwa sababu wamekuja kuangalia kwamba kuna kitu kizuri kinachofanyika Tanzania kwenye mpira wetu. Kikubwa tunaomba tuombe heri, wafanye vizuri, waendelee vizuri kuwakilisha nchi. Hilo ni jambo kubwa kwa Simba, timu ya taifa ya vijana na wakina mama. Sisi tunawaombea kila heri katika shughuli zao. Mungu awajalie ili waendelee kufanya vizuri. Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina au Papa's Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri kina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina au Papa's Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi. Emina, usafi ni afya. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.